Turudi maeneo ya pwani ambapo uwanja wa Tononoka uliobadilishwa na kuanza kujengwa kwa ajili ya kutumika kama soko umesababisha gumzo mjini Mombasa. Baadhi ya wenyeji wanakashifu ujenzi unaoendelea kwa sasa wakidai hawakufahamishwa lolote. Francis Mtalaki anaarifu zaidi. Uwanja wa Tononoka umeweza kuchukua taswira tofauti. Hii ni kutokana na vita vya kuweza kudhibiti kusambaa kwa virusi vya COVID-19. Hapa palikuwa wachuuzi ambao walikuwa wanaendesha biashara zao, na sasa taswira inabadilika. This is a time where desperate times always calls for us to take measures which before we could not have taken as a county. But right now we have the pandemic. As a county we have to come together. Both the community, the traders and the county government of Mombasa have to come together and see how we can contain this pandemic. Lakini wakinyafanya zoezi waje waende michezo yao wakalipa ile pesa kidogo kidogo wanapata huko mitaani hawatungojei barabarani. Lakini wakifukuzwa hapa eti tuje tufanye biashara, basi tunawatengenezea pesa waende wakachukue njioni na msubuhi tukirauka. Kuna vyakula sasa vimeletwa hapa. Mali mazingira duni kabisa kwenye uchafu na kadhalika. Ine unajua sasa ni watu wa corona. Hayo wanasema kwamba sehemu hii ilikuwa na matope na hali ambayo ingeweza kuhatarisha maisha baadhi ya wakazi, kurupuko wa magonjwa, baadhi ya mambo ambayo yameweza kuzuka kutokana na mazingira ya eneo hili. Ukiangalia maeneo ya soko yenyewe, hawana choo, hawana maji, hawana mahali popote pa kujisaidia. We had to get a contractor to come to the ground immediately so that we can do some leveling of the ground and at the same time do some compacting, basically in a bid to improve the situation and make it more conducive for the traders to operate here in Tononoka. Serikali ya kaunti ya Mombasa imesema imelazimika kuchukua hatua hii kutokana na kwamba ni lazima waweze kuhakikisha kwamba wameweza kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona, na kwamba kwa sasa vita vyote na juhudi zote ni kuhakikisha kwamba wameweza kukabiliana na msambao wa virusi vya COVID-19. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.